aniki duaro gelo hedo mi kunyo kunyo kema mama e. Buru wondo ki duaro gelo hedo mi kunyo kana matu mama. Aniki niki duaro gelo hedo nyara sego. Tuola sinia sami duaro gelo hedo mi yuka. Un buru remo ki duaro gelo hedo buki. Shikilia. Tunasambio, tunasema kwamba leo watu wa Mombasani, Mombasani ra, watu wa Mombasani ra. Tuko hapa na Fei Fei, pamoja na Professor Maria Kundushan on the table da warure, utinuboronga line. Alphonse Makasimbi, Alphonse Makasimbi. Saturday, tarehe saba, tuko ndani ya Buxton Inn, ndani ya Mombasani. Meet for a time. Amudong na wachimbele kanda lupo nitie, kuri mene jomadona. Kana tukitoka hapo pale Buxton Inn tuko pale Malindi. Ombak, ombak, ombak hotel. Wewe, I miss my mate kabisa. Can you and girl from Makasimbi meet for a time? And give me the masias mogolo manyen. Wacha niongee Kiswahili kidogo. Ako na wimbo msuri msuri. Msuri msuri mupia mupia. Ambaye imeingia juicy juicy. Ambaye mejuse anasunguka hiyo wimbo nasema anasunguka duniani aende Migori aende wapi atana hii wapi wewe hii msiki yake hiyo ni Kiswahili kisomo. Let me take this opportunity to say that Alphonse is back to Manga to Mombasa. Then we are telling you that all people, all fans, come all come all fiancé, come all bibi. Bas tare nani tare ngowa tare nani tare ngowa tare nani tuko wapi tuko club come back Malindi. Club come on, come back Malindi. Pomoka Baratari. When you super kabisa ni kanyo emba Alphonse Makasimbi. Bro ikwane koma ni manyen maserious madongo. Kindu maliet kapaz. Tunasema ya kwamba leo tukuna mpiansi. Fei Fei mdo tumusuri sana ndani ya nyumba. Mark Baratari. Anyisi ni mitu Baratari. Ubera sponsors ni Ken. Ken wuni nyoganda. Ubera sponsors kama wa Ken wuni nyoganda. Watu Mombasa waja tukunane pale. Mombasa ni. Buxton Inn papaja na come back home hotel. Mitu Baratari. Watu mbani. Yani Mombasa iko jotani. Jotani. Mbasa iko jotoni, Mbasani iko jotoni, Mbasani iko jotoni. Tuko na ngoma ya Alphonse Makasimbi tamu tamu. DJ. Na korando. Isumo. Joto mingi Mbasani joto. Joto mingi. Waja tuonane tena. Mali pengine tena hiyo. DJ! Kima dhano e sauti yake kapili. Patopa troba gudumbeta. Iriku hudisa kwa kapeo.